Round one. Does he want living in the ghetto? Does he want Zava Zava Zava? Does he want looking for solution out of his trouble? Round two. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Aki amugu ni mambo kani. Jamani shida kitu kibaya sana shida wo. Shida. Jamani shida kitu kibaya sana. Eh, uzuri usi se ano tuzo. Shida. Final round. Mambo mawili na makubwa tu. It's finished.